Michezo tunaarifiwa kuwa klabu ya Bandari imekamilisha shughuli ya usajili wa wachezaji wapya inapojiandaa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini utakaong'oa nanga tarehe 2 mwezi wa Februari. Mkurugenzi wa kiufundi katika timu hiyo Tahir Muhdin amethibitisha kuwa mlinda lango wa Rwanda Abubakar Bashunga ndiye mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kashunga ambaye aliwahi chezea mabingwa wa ligi kuu nchini Rwanda Rayon Sports atajiunga na mshambuliaji wa zamani wa Gor Mahia Wycliffe Ochomo na David Kingatwa ambaye amerejea kutoka Uswizi. Miongoni mwa wachezaji ambao walioachiliwa ni Noah Abich, Jacob Kelly na Enoch Agwanda. Aidha, Wilson Oburu ameteuliwa kocha msaidizi wa linda lango na pia meneja wa timu. Au motisha kwa wachezaji wetu wa Mombasa kwamba wajionee kwamba kuna nafasi nzuri na ya rais kuingia meeting, kwa sababu ni katika mpango wetu ni kwamba timu yetu ya Mombasa tujaribu vyovyote vile ili vijana wetu wapate ajira, lakini na wao si kupata ajira tu, ni wawe ni wenye na uwezo wa kusaidia.